kuwaza alfajiri, wakati mambo yote yalikuwa yawe tofauti, yenye matumaini na salamu. Bado naamini ni jioni, najaribu kuhairisha alfajiri, lazima akae katika fikra zangu. Kitu likuwa nafikiria, kwa mwonekano wako unaonekana ni mtu ambaye umetembea nchi nyingi. Kwa nini sasa hivi usikae ukatulia ukafanya shughuli za majazi ya vitalii? Dear Zamora, the passion you ignited in me will burn with desire forever. Be prepared for a big surprise soon.